Wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza. Wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza. Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku akawatoa. Lakini Mungu hakuwaacha mitume kwenye gereza. Mungu akatuma malaika wakawatoa kwenye gereza. Nini mitume wanakamatwa? Na watu wanaokoka, watu wanachana na dini zao, watu wanachana na miungu yao, watu wanachana na madhabahu zao, wanageukia Mungu anayehubiriwa na mitume. Wanaacha dini zao zenye majina makubwa, wanaacha dini zao nzuri walizozaliwa nazo, dini za mababu zao, dini za wazazi wao. Wanamgeukia Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi. Biblia inasema baada ya mitume kutangaza habari njema na watu kuokoka, Biblia inasema wale wakuu wa dini zao wakachukia, wakawakamata mitume wakawaweka gerezani. Lakini Mungu akatuma malaika wakawatoa gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatuma malaika wakawatoa gerezani. Amen. Mungu hazuiliwi na gereza. Mungu hawezi kuzuiliwa na gereza. Akatuma malaika wakawatoa gerezani. Injili inaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanatoka gerezani, wanaendelea kuhubiri habari njema. Wanaendelea kusema Yesu ni Bwana, si ndio? Wanaendelea kusema Yesu ni Bwana. Hata kama wamefungwa, wametolewa, hawakati tamaa kwa sababu ya vitisho vya wanadamu. Hawakati tamaa kwa sababu wamefungwa gerezani. Wanatoka gerezani, baada wanasimama, wanasema ndugu zangu, Yesu ni Mwokozi. Wanasema Yesu ni Bwana. Wakasema Yesu ndiye Mungu aliyepewa dhamana ya kuwasamehe wanadamu dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema watu wanapookoka, kuna watu wanakuwa wanachukia. Watu wanapookoka, wale watu walikuwa wanachukia kwa sababu walikuwa wanatetea dini zao. Walikuwa wanatetea dini zao. Waliona kana kwamba dini zao zinadharauliwa. Waliona kana kwamba dini zao zinakosa watu. Watu wanachana na dini zao, wanamwamini Mungu anayehubiriwa na mitume, Mungu anayehubiriwa na Paulo, Mungu anayehubiriwa na mitume. Maana watu walimuona yule Mungu kwamba huyu ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakawakamata Paulo, wakawakamata mitume, wakawaweka gerezani. Lakini Mungu hakuacha wakae gerezani. Pamoja na kuwaweka gerezani, neema ya Mungu akatuma malaika wakawatoa wale mitume kwenye gereza, ili waendelee kuhubiri habari njema, ili waendelee kusimama mbele ya watu, wawaambie Wayahudi ya kwamba Yesu anaokoa, ya kwamba Yesu ni Bwana. Yeyote anayemwamini Yesu Kristo ya kwamba ana maisha salama. Yeyote anayemgeukia Yesu yuko salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Yesu asifiwe. Niombe fungua Matendo 12 mstari wa 4. Somaji wende haraka. Somo langu ni kutoka kwenye vifungo vya gereza. Mungu hakuwaacha wateseke. Mungu hakuwaacha mitume wakae gerezani. Hata kama waliwafunga, akasema lazima niwatoe, kazi iendelee. Lazima watoke, injili iendelee. Watolewe gerezani, injili iendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, Mungu akikuita kwa kusudi, hawezi akakuacha uteseke. Hata kama wanadamu watainua mateso kwako, Mungu atafanya njia ya kukutoa kwenye hayo mateso. Hayataendelea sana. Mungu anafanya njia utoke hapo, ili uendelee kutangaza kwamba Yesu ni Bwana, ili uendelee kutangaza wema wa Bwana, ili uendelee kusema Yesu ni Bwana. Mungu hawezi akakuacha hapo. Iko wakati Mungu anakutoa hapo. Kuna wakati Mungu anatuma malaika anakutoa hapo, ili utangaze wema wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi na wake ulivyo. Pigia Yesu makofi kama unaelewa sawa sawa.